Baba. Eh. Hivi kumbe vitu bado vipo kwenye maisha kila siku. Ati maua. Kwani vina muda basi? Kwani vina muda basi? Wapisheni njia asio. Watu wa maana wapite. Yaani sisi tunaofanya kazi za maana hapa mjini, tupite juani. Nyewe mnaendekeza umalaya mmekaa kivulini. Hayakuwa muwazi. Uko darasa la ngapi? Wewe kwani ini unataka nini? Subiri. Mimi nakuheshimu sana ujumbe. Afu nimekuambia uniheshimu. Ah wewe mandevu nitue. Haya. Mnafanyana nini hapa? Watu tuko busy tunajenga. Tunanunua bidhaa, nyewe mmepeana maua, ni nyuki. Wewe ni nyuki ndondola, si ndio? Ah nisikilize, mnakimbia wapi? Mnakimbia? Mmeshajua makosa yenu ndio maana mnakimbia. Mnakimbilia wapi? Mnakimbilia wapi? Fanya. Huu chafu ndio unadanganya. Watu tunajenga, nyewe mnaendekeza mahusiano, si ndio? Ina maana taifa lianze kuendekeza mapenzi. Taifa inaendekeza mapenzi. Tusijenge taifa. Hii ni white scheme all put. Kazi yake ni kuskim kwenye ukuta kabla kupaka rangi yako ili rangi yako idumu milele na milele kwenye ukuta. Takumamata na wewe. Huu mfuko ukishafungua hivi ndani kuna coupon. Ile coupon unanikonyeza nini na wewe? Ile coupon unaikwangua, ukishakwangua kuna zile namba unazichukua unaenda kwenye uwanja wa message. Unaandika neno skim kwa herufi kubwa. Ukishaandika skim, sikiliza. Ukishaandika skim kwa herufi kubwa, unaituma kwenda 15320. Unapata zawadi yako na zawadi yenyewe ni kiasi cha pesa kuanzia 500 mpaka 1015. Tumeelewana? Sasa endelezeni mapenzi, mtajua wenyewe mtajenga na utachezewa mpaka uishe na kakomwe kako aka. Shika uchafu wenu, wewe si nyuki, mbwa nyie. Acha wenye akili tujenge. Mama anaona anavyopiga mwingi. Pisha njia. Pisha. Mimi napitia huku ukutani, kaeni nyie upande huko. Pita ukupite. Ina maana hawa jinga bado wapo. Asmah!